Ah, blaz. Tayari kazi hizi hapa hizi. Kazi hizi tayari. Achana na hii kazi. Wazungu wameshawasili hapa Ilombo. Inatakiwa tuende tukaombe kazi. Ah, acha masiala blaz. Madini. Pana madini pale. Umeshagundua ndio? Ah. Kwa inatakiwa tuende pale ili tuweze kufanya ni kuomba kazi. Ah, blaz. Sasa tukamenelewa. Umesikia blaz, acha masiala bwana. Ilonga, Ilonga pana mgodi pale, Ilonga pale. Cha kuacha masiala ni nini? Kitu cha kitu zinakisikia kwenye redio hicho. Achane na haya yote, tuamshe tuende tukaombe nini? Kibarua pale na wanahitaji vijana wengi wengi kwa ajili ya kufanya kazi. Nadhani umeshanielewa. Basi tumshikishe wenzetu naye tu. Oya, haya tunayoongea ni yetu sote. Mbona umekunja sura hivyo? Brother tunauliza, mbona umekunja sura? Nataka niende kwenye benki.